Foreign Service Institute, Swahili Basic Course, Unit 125. Basic Dialogue. Dialogue for Fluency. Kitu cha kwanza ni kumchungulia kwanza. Nikiona hajiongea naweza kumkamata? Ndiyo, baada ya dakika chache. Kama si wewe, ningemkimbilia akianguka. Unaona wale wamechoka? Wanatembea polepole. Tuwafukuze, sitaki kuwaua twiga. Unafikiri unaweza mbio za twiga? Siwezi, lakini napenda kumuona akikimbia. Unasikia sauti za tembo? Ndiyo, wanaunguruma kwa sauti sana. End of Unit 125.